Maji kulingana na Dennis Itumbi kama vile unaona hapo kwa screen anasema kwamba Raila Odinga alimbea nyumbani kwake moja kati ya wabunge wa Azimio la Umoja jana usiku ili kuweza kudiscuss jinsi ambavyo maandamano ya Monday yatakuwa. Na kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, Dennis Itumbi anasema kwamba Raila Amolo Odinga waliweza kuplan baadhi ya mambo ambayo watayafanya siku ya Saturday na Sunday ili kuweza kumobilize watu waweze kutokea kwa wingi pale Nairobi siku ya Monday. Pia kama vile unaona hapo akasema namba 4 anasema kwamba plani yao ni kuweza shirika la Wakikuyu pale Tomboya lakini pia na Moi Avenue ili so polisi wakishikana pale basi waweze kupata nafasi ya kuelekea pale State House kwa sababu Odinga amekuwa akisema kwamba nia yake ni kuenda State House kumatch mpaka State House na kumtoa Rais William Samoei Ruto kwa ofisi. Lakini sasa mtazamaji, hii Raila Odinga leo amezungumza na kusema kwamba Dennis Itumbi anazungumza mambo yake na hajui kila